Seti mitambo baba. Mimi mtu ndo mambo kuseti haya mambo. Seti tu mara moja unakupiga mdori ya kwanza. Tuna kubaki wote. Mbona kuseti zidi na ingalibuni si atarajia hata na seti. Ah, tuko mzuri. Mdua nasema jatalajia kuona mnachukua mda mda mlefu hivi mambo si. Ina inakutoka hivi na jeni mpataji hawa. Watu wanaingia ndichi na utafuta hila afu unatumia mda mlefu tukupe ila nyingi. Ah, check out.